Narĩkorwo nĩndoĩ nĩyo thimo ĩrĩa ĩgũtereba tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ. Amajina na aitwa Joseph Bosire kemuku nyumbani Nyamira County. So na hapa siku ya leo iko jera ya kwamba ambapo sikuwa natarajia kwa maisha yangu ya kana kwamba nitakuja kukaa mahali kama jera. Maisha jera siyesema ni nzuri. Maisha jera kitu ya kwanza ni ngumu. Ni ngumu na si rahisi. Juu ukiamka ni jera, ukilala ni jera, ukikula ni jera, ukitembea ni jera, mafikirio yako yote ni jera. So unapata ya kwamba jera ni mahali pengine ni pali tunasemanga ni kaburi ya nyari na msalaba. Ndani ya watu mafikiri wako nao si kama mtu wa kuraia. Oyo dashiririe mudhenya umwe wa mudhenya ni agakorwo jera. Nilikuwa naonanga wengine hata mimi mwenyewe naogopa. Wengi kulingana na utafiti wangu, watu wengi si wenye makosa hapa. Jera ni kama hospitali. Jera ni ajali. Na si kupenda kwa mtu kuja jera. Ijapokuwa kuna wenye wamefanya hadharani ndio na kuna wenye ukweli hawajafanya, lakini ijapokuwa walikuwa wanahusika kwa njia moja ama nyingine. Jera ni mara mbili. Jera ukiwa ni mtu uko na vision yako na ndoto zako, jera pia itaweza kukuchengea maisha kama uko na positive ways, na kama uko na negative ways, jera itaweza kukupomorea maisha yako. Unapokuja jera umekuja na kesi na umekuja na mambo yako yanakusumbua. Ukikuja ukijisahau jera, ukweli utahangaika. Haya, rekere utoigere uhoro-ini. Joseph Bosire egoko ni ndo wa uragani. Ilikuwa mnamo mwaka wa 2017 mwezi wa 6 tarehe 27, ilikuwa siku ya Jumatano usiku, ambapo nilikuwa nafanya katika kampuni moja ya Sinichenta hapa Ruiru ya hamaua ya kutengeneza magirinaus. Ya kwamba hiyo siku tulikuwa tumeshapokea mshahara, mimi na kaseni yangu na best yangu ambayo anaishi na yeye pamoja. Hiyo siku wakati ulipokea mshahara, tuliponda la tangu asubuhi mpaka ikafika jioni, lakini ikafika masaa jioni hivi saa 12, saa 12 hivi saa 1 tukapotereana na huyu kaseni yangu na huyu best yangu ambayo anaishi na kaseni yangu. Kidogo hivi inapokuwa hapo madukani hapo prison kwa college ya maskari hapo hivyo, tukapatana na wao. So unajua ile harakati ukiwa mlevi pia kuna file una ubief. So mimi nikajaribu kubiefia kaseni yangu na nikamtuzi. Na yeye sababu anajua wakati mtu amelewa, sababu ananielewa, yeye akafanya nini, akaenda. Lakini huyo mwenye walikuwa na yeye juu ni best yangu na wanaishi na yeye, juu mimi niko kwangu kifi yangu, huyo jamaa yeye alirudi nyuma na kunishika mashadi na kuniuliza, kwani mbona unatutuzi? Na mimi ya kwamba mimi si kuwa nimemtuzi yeye, nilikuwa nimetuzi kaseni yangu. Hapo hapo kaseni yangu yeye akapiga kona moja hivi akaenda. Tukabaki na huyu mjamaa hapo kwa madukani na avinyonzi. Hapo hapo tukaanza kupigana. Na mimi ukuri ya kwamba mimi hakuna chochote ambacho tulikuwa tunaulizana na huyu mjamaa. Na huyu mjamaa bado ni wa nyumbani, so tu unajuana. Hata wazazi wake ananijua na wazazi wake wanajua wazazi wangu. So tulipigana hapo, ikawa kuna fila nilikuwa nimefaa kisuti, nilikuwa nimefaa ma headphone na simu. So Kenya kiriniudi ni ile tumepigana na Kenya ananipiga, tunapigania hakuna sina deni yake, ana deni yangu, na tumeshinda tukikunywa pombe kutoka asubuhi mpaka jioni. Mimi sina kama kuna wadui na mimi kunipasulia hizo maidivoni zangu na simu na kupigana hapo na kuniumiza, yani tembo ikapanda, nikapandwa na hasira. Na ukweli kwa hapo nilikuwa mlevi, unaona. So tukaachana hapo. Kwa kuachana mimi nilienda kwangu. Kwa kuenda kwangu nikaenda nikakaa chini. Unaona sasa, nikafikiria huyu mjamaa tunaulizana nini? Sisi ina deni yake na ana deni yangu. Na tangu asubuhi na tangu wakati mwingi tumeshinda tukiwa na yeye, tukikunywa pamoja, tukifanya mambo mingi pamoja kama mandugu.
ya kwamba asire ilipanda kuangalia amenipasulia madiponi zangu simu na amenipiga na hakuna Kenya tumeulizana na yeye hata mwenye nimetusi si yeye ni kasini yangu tamenya tare oro ithero mudu agikua gacagacaine iyo sijui nifikiria nini iki mawazo ukweli ukiwa mlevi wanga mawazo wanga imechotwa saa hii ndio naanza kujifikiria kwamba ulevi si kitu mzuri nikachukua kisu najua mwanaume lazima uchichoche kuchukua kisu kuna wamama walikuwa anga hapo chini wakaniambia so achana nikaambia hapana huyu mjamaa amenitafuta na sasa amenipa na sasa amenipata waje nimuendee kisu kwa kinena paka kwao kufika kwao nikapata ni shemeji yangu ako kwa nyumba hawapo shemeji yangu akaniuliza mbona uko hii mbona uko haraka haraka si ukae at least hata tupike tukule nikamwambia hapana iko na haraka sana umenionea kifo wapi sababu hiyo mjamaa alikuwa anaitwa kifo na huyo kasini yangu alikuwa anaitwa Jose akaniambia saa hii ndio wametoka hapa saa hii nikamwambia basi saa hiyo filo wametoka hapo hivyo ndio tumekutana hapo madukani na amenichokora na mimi ameshawahi nikuambia kwamba niko na deni yake ama tumeshawahi kosa hapana sinaonanga mnakujanga hapa mnakula pamoja hivyo hivyo ni ukweli so nikamwambia fanya hivi mwambie akirudi asimo ni asipo nirudishia simu yangu na microphone zangu atutaelewana kidogo sasa nimeenda kutoka hivi kwa kikorido hivyo nikapata ndio wanaingia mmoja kuna maziwa na mwingine ako na mkate na kasini yangu ndiye alikuwa ametangulia mbele unaona sasa lakini mimi nia yangu haikuwa eti ni mtore hivyo nia yangu ilikuwa akikubali tuingie kwa nyumba tukae chini tuongelee sana tujue makosa iko wapi na akubali kunibaia simu yangu na microphone zangu sababu hiyo siku tulikuwa tumeshakula mzara juu nilikuwa najua tuko na pesa so ikawa yeye amenionea kutoka nyuma ya kasini yangu si yeye amenikimbilia na kuniuliza tena umenifuata hapo kufanya nini sasa mimi nikamwambia hata mimi nimekuja hapa kujua ya kwamba nini tunazana na wewe na mimi si wewe nimetuzi hata mwenye nimetuzi ndio mkubwa kuniliko ndiye angeniuliza hivyo si ikawa sasa yeye amenikimbilia na amenishika mashati kana kwamba yeye ajui kana kwamba niko na kisu na mimi ni mtu wa hasira mingi by the way so ikawa tumepishana hapo kwa kordo hivi 2-3 so ikawa na ile ulevi nao imeenda juu ikaa sasa nimetoa kisu na nikamdunga nikamua hapo agathikirwo kioho kia miaka 15 tu jera na ihuritwo ni merirwa kwa makosa ukuli mimi hata kutini nilikiria kwamba nilifanya lakini nilifanya kwa njia ambayo hata mimi mwenyewe sielewi kabisa sababu hata kama ningetulia na hiyo ulevi wangu nitulie kwa nyumba kesho tungekuja tuulizana na tuelewana. Sasa mimi na regret mbaya na hiyo kitu kinanikula sana na kwamba nilifanya vibaya. Ukweli binadamu hawezi kusamea na hiyo ni kitu niko obvious. Binadamu hawezi kukusamea lakini ukikiri mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu ya kwamba Mungu atanisamea. Sababu ukweli niliua na nikamwaga damu ambayo si hatia mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini niliua kwa njia fipi na nilikuwa na matarani ilikuwa na nia gani njoo hata Mungu lazima angalie hiyo wakati nilikuwa na akili gani sababu kuna watu wengi uwanga mtu analipo anaua unaona mtu anafitine na shamba anaua hivi lakini mimi yangu ilikuwa ni hasira na ni ya kipumbafu ya urevi unaona si kupenda kwangu ukweli mimi nilifanya lakini kwa siku ya leo niko jera na nimehukumiwa hiyo miaka yote na West sababu ya ujinga na ulevi. Jera yenyewe vile nimefika hapa, jera yenyewe imeweza kunielimisha mambo mingi na imeweza kunitoa upumbavu mwingi na giza na imeweza kunipatia mwangaza ambao siku ambao naweza toka tu kifunguni na nifike huko raia. Ni kuelimisha vijana aswa sana wale wenye wamesama ndani ya miadarati. Sababu hii miadari ndiyo inifanyanga vijana wengi mtu anapata amefanya kitu bila kutarajia baada ya kesho yake amekufa ama ameumia ama ako jera ndiye anakuja kukurikireti kweli ilifanya ndio maana tunasemanga crime si poa
pombe na uraibu ndio uliniharibia maisha yangu. Raha tu. Kuambiwa oa na mimi nasema bado mimi ni kijana barubaru na kushikana na vijana wa mtaa. Hizi kuruhusa kwenda base ujana. Na hii mambo hivyo hivyo tu. Nasema leo waje niende nikulie mahali fulani, waje nikulie mtaa fulani ya kwamba ambao si jambo mzuri. Sababu alikuwa ni best yangu. Sababu hata kesi yenyewe kulingana vile kilienda best yangu, unaishi mtaa moja, tunafanya kazi pale pamoja, tulikuwa tunakunywa pombe pale pamoja, kurevisana hivi nini? Kesi ikawa ni manslaughter. Kuua bila kutarajia. Nikatarajia kwamba at least nitapewa hata miaka 7 kulingana na sheria. Nikapata wamenitundika miaka 15. Arauga ni athomete nare yake na dagenda kugacoka njera ore ore. Hata sasa hivi ni ko ndani ya njera, nisikie hata tuseme mtu wetu wa nyumbani ama kasini ama mtu wote wa nyumbani ambao anahusika na mimi ameshikwa kukuja njera. Hata nikiwa ndani ya njera. Sijui nitajaribu aje mpaka asifike hapa kama niko na uwezo. Ama nitawaambia aje namna gani? Tafadhali tafuta kila njia. Si mtu wako stenje, tafuta kila njia asifike eneo hapa. Sababu jera ni mali pa kuestimia kwa by the way. Kuestimia katu inaenda hivi tu. Hivi tu. Na siku moja ya jera si kama siku ya raia. Siku ya jera ni tofauti na siku ya raia. Siku ya jera ni fupi kuliko siku ya raia huko. Kitambo amuke ayuke amuka 6 asubuhi mpaka 6 jioni utafanya mambo mengi sana. Na hata kuna mambo mengi sana utayasahau tangu asubuhi umefanya mambo mengi. Lakini jera unaamka hiyo 5. Lanji yako si kama lanji ya raia, lanji yako ni saa 5 na nusu. Sapa yako si kama ya raia, sapa yako ni ya saa 9. Kulala kwako si kama ya saa 3 ya raia, kulala kwako ni 6. Unaona sasa? So siku inapata imelimitiwa kabisa. So imelimitiwa kulingana hata kwa maandishi kwa Biblia inasemanga ya kwamba usipofuata amri na utii wa sasa ya kwamba dunia itakuelekeza na utafunzwa na dunia. Sasa na dunia ndio hii. Si ingine, ndio hii. Nyarahoya muhera kuri area ahitairie. Mimi ningependa juu ni kama wasasi wangu. Na hiyo kitu nimekililia tangu nikiwa kotini, tukiwa tuna wao bado wakiniona tu kisimbani. Kwa mimi kwa roho yangu ya kwamba lakini wao anajua ya kwamba mimi ni yule kijana yao kwa kupenda. Ra mimi si kupenda. Jinsi nilivyo hata ukinionanga mimi ni mtu wa kanisa kabisa. Isipokuwa ni ulaibu ilikuwa imeniingilia. Lakini kwa saa hii mimi nimerefresh akili yangu na niko sawa na ningeomba msamaha ya kwamba hawa wazazi pale popote wataweza tu situkia hata kama ni hoteli wanakunywa chai. Wasitukie tu TV hivi na wanione. Mimi si kupenda kuua kijana yao. Ilikuwa ni kipati mbaya. Pia hata yeye upande yake alikuwa ni mraibu wa pombe. Pia hata mimi ni mraibu wa pombe nilikuwa sababu ya upumbavu na kutosikia maagizo ya wazazi. Pia hata yeye kuna vile wameshamuonya mara mingi. Pia hata mimi kuna vile nimeshaonywa mara mingi na wazazi. Ijapokuwa vijana wengi wangu tunajigamba na kusema sisi tumechanuka na niko na ID na nitatembea Kenya mzima. Yaani mimi ni mwanaume, unaona? Tunasahau maagizo ya wazazi. Ndio maana yake tunaambiwa usipofunzwa na mamako utafunzwa na ulimwengu. Na yeye pia sababu ya akutii maagizo ya mama yake na wazazi wake, dunia ilimfunza sasa yako mchangani na si kwa kupenda kwake kabisa, ni kutotii. Kuambiwa acha raha mingi, acha ulevi. Fika kwa nyumba mapema, acha nini grupu saa mtaani. Akusikia yote. Alisikia ikatokea hapa ikaenda. Pia hata mimi hivyo hivyo. Lakini pia mimi sasa ndio nimekuja kujua Mungu wako na nia na maisha yangu. Sababu mimi si kwenda chini. Mimi niko jera kwa hayo miaka. Lakini siku moja naamini ya kwamba Mungu atanisaidia na nitatoka jera na nitakuwa mtu wa maana katika jamii. Na wale ambao wote nilikosea akinao kijana
naomba tu anisame asomo yangu kutoka raia ukweli sikuwa nasoma sababu nilikuwa na upumbavu mwingi na misuko ya maisha magumu lakini wakati ambapo nilipojipata niko jera ni kitu moja ambao nilifikiria nikaona ya kwamba masomo ni kitu ambayo itaweza nisaidia kwa maisha yangu sababu saa hii wengi wao ukiwa na masomo by the way masomo inakutoa kwa ngori mingi sana hata hapo kotini masomo ndio nilikuwa naona inaokoanga watu so hii pati yangu kuja kwangu jera ni kama ni mpango ya Mungu mimi kwa ukweli na nimekuja nimejoin shule ya jera na ukweli jera na jera zinakubalingi ya kweli usife ndoto ya masomo masomo itaendea hata ukiwa mahali gani mimi nimeshika masomo yangu na sasa niko darasa la 7 na naelekea darasa la 8 na kwa matarajio yangu na mipango yake Mwenyezi Mungu kulingana na ile mimi naona ya kwamba saa zingine hapo ndio nitasema ya kwamba jera nitatoka jera nikiwa na furaha na nitatoka jera nikisema ya kwamba imenifaida sababu mimi hiyo masomo ndio nimeshikilia. Jetago Simon Kibe na eo ni tafarira ya jera inashito.